Waya. Uyo. Oseme komi nyaluo. Oserwa kina nyaluo diel. Koro odwa miye tong. Odwa miye kuot. Kod tong mondo odhi e lweny. Kaka waluonge ni jakanye. Waluonge ni jakanye. Omondi jabondo. Omondi jabondo. Omondi jabondo. Omondi jabondo. Aya. Joey. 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 Na shtua kidogo, shtua kidogo. Usiruhusu shtua kidogo, shtua kidogo. Joey. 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 Ule kama ni mondi jabondo. Omondi jabondo. Aya. Utamkaribisha Uwinda Hey Matin Wadwaru wake gisigwe majoluo uyego Wadwaru wagwe mwono Jabondo nitie kaka uwono Aya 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 Luo untie Untie Uye ga mwono mwono ganda Yo mwono wakoso duwe mkoni Ano mwono mwono ni kala ni kala ni kala ni Ato kati ya niwe ito kikumbo Mwono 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 nani Koni wako mwono mare Toto mwono rungu mwono Joey Joey Kikumbo mwono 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 kababa All right, thank you very much. Thank you very much. Thank you very much, Governor. From today, we are calling Modi Jabondo. So, Governor, we are still continuing. Aya, kidogo, weurup kotbiro. Kotbiro one final thing, Finale. One final thing. Tidwa ma Governor Abdul Sharif Nasir mde ikotich. Nyocha naone eno ninyo kamie ruat mde vio chamgo gandane. Koro kuwa mwane una noka gichunka. Ude gichunka. Give me a tono. Wacha niongei kwa kiswahili unasema hivyo. Wale wenzetu wajaluo ambao wanafanya kazi kwa governor's office waliona kwamba governor amewafanyia mambo makubwa, wamepata promotion, wanakula mshahara nononono, wakaona wamnunulie nini da zawadi ng'ombe, na hiyo ng'ombe, hiyo ng'ombe itatolewa na baba. Kwa hivyo mpeni baba kabla Aya, peko yuagi, peko yuagi batu. Peko yuagi batu. Ajo mbuta. Mivi kuwe. Alright. So, Governor, this is your gift. Ama vijana wetu, umewajiri, wanaona wakumulio hili. Really, thank you so much. Really, thank you so much. Alright, thank you very much. Amepokea. Aya, hilo kama na enye, thank you so much. Tafadhali mtoe ng'ombe sasa. Amepokea, thank you very much. Hiyo ng'ombe mniweke kwa pro box, eh? Inye ni mea nyumbani. So, ntama baba, rudi nyuma kidogo, pamoja na mheshimiwa Wandae. As we get our final remarks, and then we take now from Prince Inda, we enjoy. There's a final gift, there's a final gift ya baba. Kuna final gift ya baba. Ata ilitaka kupeanwa hapo. Hiyo gift ni ya baba. Inapeanwa hapo rasmi. Aya, baba amepokea gift yake. Thank you.